Wacha ucheze. Kama si wapi? Mama Saida? Shikamoo. Baba. Jambo. Unajua nini? Da. Mama Saida? Mama Saida. Mbona kwa hivyo? Mbona umemka vibaya mke wangu? Kila siku tukitoka ndani wewe kisirani, inakuwa mke wangu. Mbona Gani? Kweli mwaka. Haya, mimi ngoja kaoge mke wangu. Nikuita. Haya. Vipi, hakuna shida? Saida, tamu muone mama. Nilikuwa naangalia masaa, tunaona kama unachelewa. Yupo mwanao. Sasa vipi sasa tunafanya Hizi dakika anazoga wewe si tunazitumia. Kweli? Kweli. Sasa fine faster basi. Ni ole wenu, niwasikie mnaongea chochote hapa.
Vipi? Ipo chooni ana. Acha atakuta. Atukuti bwana dakika 3 tu. Dakika 3 hizo ndo. Atakuta bwana. Huyu ni nani? Nakuuliza huyu ni nani? Wewe unajua thamani ya mke? Toka nje! Toka nje! Kumbe nyumba yenu ndio makelele hivi. Rafiki yangu tuondoke. Tulia tuache majina lao. Mimi naomba uyatoke nje. Ishia hapo hapo. Ulimleta ndani huyu. Mimi ndo nimemleta na mimi ndo nitamtoa. Tulia kama moja. Simama pale. Upo. Mbona inafika tu anazalisha kama hivi mke wangu? Unjui. Nyumba ya kwangu. Mali zote za kwangu. Mbona anazalisha hivi mke wangu? Kwa kitu gani? Nyumba hata kama mkono anayo. Anatembea nayo. Naomba utoke nje. Wewe. Wewe mwanaume. Usinitafute. Naumia. Twende. Inakuja ugonjwa unazalisha mke wangu. Sio siri. Kwa ile kipato ninazalisha kama hivi. Unamleta mwanaume ndani. Sio kwa ajili ya kipato kama huwezi kazi. Mimi nataka shosho. Mimi najua. Leo unanifanyia mimi hivyo. Kesho nitakufanyia wewe. Ninazalisha kama hivi. Ana mwanaume ndani. Mwanangu, msilia wanangu, msilia wanangu. Saida, msilia mwanangu. Jikuelewa. Msilia wanangu, nawapenda sana wanangu, sawa? Ya madini wanangu, mtaniumiza moyo wangu. Mwanangu, msijali, najua yote maisha. Kisa babako sina kipato, ndio maana nyanyasa hivi. Najua jinsi gani ninavyoumia. Mimi najikaza, nanyi wanangu mjikaze kama mimi. Bwana, mimi maisha haya nishachoka. Yaani kama vipi bora niondoke tu nimwachie mtoto yake. Say that. Mwanangu, moyo wangu unaumia sana. Esi mama yenu mnamsikia anavyoongea. Nakosa kuheshimiwa.
Sijulikani kama mimi ni baba au nini. Najua mama yenu ujana unamsumbua. Munira, say that. Ndio mshikamane na mdogo wako. Ndio umpende mdogo wako. Munira, usilie mwanangu. Sasa mama unaenda wapi? Kiwangu. Ishia hapo hapo. Mke wangu, mimi nimeshachoka na maisha huko ya ndani. Kula shida, kuvaa shida, kazi yenyewe uwezi, hadi namaanisha kwamba jogoo hapa ni mtungi. Nimechoka, naenda kwa vidume wenye nguvu zao. Watu mimi nimepataje mpaka nafika tu nanizalisha kama hivi? Yaani baada ya kupata ile ajali ndio nafika tu nanitesa kama hivi. Mke wangu, naomba usifanye maamuzi hayo. Nakuomba mke wangu. Hapo, nakuomba mke wangu. Don't touch me. Watoto mtaweka wapi mwanangu? Mke wangu. Watoto watateseka hawa. Watoto wana? Mimi na watoto? Mimi na wewe mke wangu. Uliponitoa kwatu ulinitoa mimi na mtoto. Angalia kama Saidati anaumia. Waone huruma watoto. Niache. Iteni kwa na moyo wangu. Nakuomba mke wangu. Nisamehe mimi. Kosa gani ulifanya? Najua tu utapata tabu. Simchukua mtoto wangu. Naomba mke wangu. Rudisha moyo wako nyuma. Naomba nini? Naomba yaishi mke wangu. Hawa watoto wako, mimi hawanihusu. Uliponitoa kwetu ujanikuta na mtoto za huyu mmoja, kwa hiyo ni damu yako. Mimi haihusu, pambana. Wanapata tabu mke wangu. Wanapata tabu, wanapata tabu hivyo hivyo. Najua mama yenu ujana unamsumbua. Usilie mwanangu. Nyamaza sasa. Munira. Usilie mwanangu. Yote atapita. Hamna mtu atanyanyasa mwanangu. Nawapenda sana wanangu. Saidati. Usilie mwanangu. Saidati na Munira, msilie. Mimi sasa nitakujiandaa kwenda kuchukulia chakula. Sawa na wewe? Msilie. Je, nikavae tuweze kwenda nani kuchukulia chakula. Naumia sana. Nenda sana unifanyeje? Ni bora tunaenda kwa kijiweni tu nikatuliza akili yangu, naona sasa. Naweza nikafanya maamuzi mabaya. Wanangu. Ndio. Silie Saidati sawa.
Sawa? Sikilizeni mbele. Kachukueni chupa ya chai pale ndani, mwenye chai nenda kuchukua vitafunio vingine, sawa? Nenda kuchukua msosi wa mchana. Sawa nangu? Lakini baba naomba mbembeleze mama arudi. Sawa, nitafanya hivyo mwanangu. Sawa? Haya, msimsilie basi mwanangu, sawa? Basi. Nitafanya nakuja wanangu mtihani sasa. Kipato changu ni kidogo na watoto wapo likizo. Itakuwa ni fight mpaka watoto waende shule. Maana mama sasa kashanitia aibu. Kanizalilisha mbele ya watoto. Hii yote kwa ajili ya fukara. Kipato changu ni kidogo sana. Ile itabidi tu ni fight. Wanangu wasome, wajikute kama ipo na mama yao. Yaende mama yake. Baba, hii kazi ngumu, changamke kutoka kiume. Umeshafika mjini hapa. Vipi nipambane hivyo hivyo. Na familia tena. Usijitate. Maana watoto pale nini? Wewe ukaregea. Mtu nasikia unajua tena. Na mama hapa. Pole sana. Sasa kichangu hivyo. Baba, nauma. Johnny. Johnny paka kabisa. Hapa Tanzania wameshindwa kujua. Nani haraka jamaa? Sasa ungeshuka hapo. Twende ka. Hapo shuka. Panga. Twende baba. Haya baba. Chapa kazi bwana. Bishay. Nikamwambie baba kwamba Saidata anaumwa, lakini kuja kwanza nimsubiri. Sema nje inauma. Baba weka baba mdalali.
Kwa pamoja jamani. Wewe na tofali. Habari. Ndugu yangu vipi? Kwa siku nyingi ndugu yangu. Safi kama kawaida. Upo? Nipo. Vipi ndugu yangu? Mbona hivi? Ndugu yangu. Maisha. Nini? Hayo mambo yako vishaanza tayari. Yule nini? Naam. Yaani tangu nipo na wewe na enjoy. Kweli kabisa. Ai unanipa mapenzi yanayotakiwa yale yenyewe ujinga kabisa. Bwana ntwalo. Nikutoe roho vipi nakwambia ukweli? Mbona yako? Kweli kabisa. Kweli kabisa. Mimi kwa yule mwanaume nilikuwa si enjoy yani kwanza hawezi kazi. Kweli kabisa. Kweli yani. Gani nashukuru Mungu. Wewe acha tusifanye nini natamani nini nizae na wao watoto wengi. Lazima niache chata kwako. Kweli? Kweli. Haya, tumuombe tu Mungu. Atujalie. Mungu kila kitu. Basi tuseme amina. Usije ukanichiti. Mimi tena? Wewe nakwambia. Maneno tu hayo na maneno. Na nikikukuta. Uzani kutaisa kati yangu kwa moyo wangu nikufunule papo uone moyo jinsi unavyokupenda. Umechora tatu za ilabu tu la. Mungu. Sema sijui wewe kama uko tanzi. Unasema mimi kwa kwa. Acha tu anasema da. Si wapi tena, haina tamani. Mimi siwezi kukuchiti. Kweli? Kweli labda wewe tu. Si kwa mimi. Nimeoza. Ninavyokupenda mimi. Angekuwa moyo unazipu, ningeufungua ngekutatuja unije. Kweli? Unataka kuniua? Ndio kuniua mbona? Hamna kawaida tu. Kweli? Sema nini? Ngoja nikafue vile vinguo nje. Alafu tuje kujiandaa, tukaleze tubata mbele huko. Kweli? Kweli? Bwana. Sio rudisha kumbukumbu nyuma. Kama kamsaidia yake mimi kwa sababu kuni chati saizi tu. Ila basi tutaanza kujipigia kwa muda huo, baada nitakuja kuachana naye tu. Naamini ipo siku ya kumtema fresh mdogo tu. Kwenda naye mdogo bila haraka wala nini. Atajuta, siku atakuja kujuta sana. Atakuja kulia sana. Atakuja kuona dunia si kwake. Baby wangu na mie. Naam. Kwani sabuni iko wapi? Angalia hapo nje kwa chini hapo kwenye kibaraza hapo, angalia ndio nipoiweka. Basi nishaiona. Masaidati. Siku hizi umehamia huku? Yaani story ndefu sana. Napaswa nikae chini na wewe niweze kukuhadithia. Yaani nikuta ndugu yangu mpaka nakutana na watu kama wale.
Yaani naumia sana moyoni mwangu. Tena nashukuru sana wewe ulivyokuja rafiki yangu. Labda naweza nikapata hata mchango wa mawazo kwa kweli. Sawa. Tukikaa chini basi kidogo. Basi tena kwa kuchukua watoto kwa maana na muda mrefu kwa kufanya kazi sina kuangalia tu. Tena kwanza. Bwana yani. Ndio mimi ndio kwanza kuanza. Yani ninavyokuambia ni hadi muda ule ni watoto zangu hawajakula. Yaani hata sielewi. Tena wajomba. Mambo vipi wajomba? Vipi mama? Kichwa. Pole mwanangu eh. Mambo mwanangu. Mambo. Baba swali. Mimi ndo rafiki. Yaani hapa nakwambia ndugu yangu, tangia asubuhi kwa watoto hawajakula. Sababu ndio natafuta hapo mali nipate hela ili mali wanangu wale. Na huyu leo ameamka anajisikia vibaya sana yani. Yaani mpaka leo inaniuma. Yaani ya tatu ndugu yangu. Yaani mpaka najifikiria matatizo yataisha lini. Yaani mpaka ananisikitisha sana. Na mimi sikutaka mambo haya yawe hivi. Ila ndo na mtu kusababisha yote. Na ukiangalia mimi kipato changu ni kidogo. Watu wanahitaji kusoma. Na sasa hivi hapo liu nataka ninunue madaftari, niwaandalie uniformu, viatu. Yaani hata sielewi nifanyaje ndugu yangu. Sawa, lakini unajua tena mimi ninakaa ghetto. Ndio kwenye mzunguko yangu hapo. Barabara kiteva manane pale ngachukua chakula hiki. Tena nikaona bwana hiki chakula ni wa chini kwanza nyama. Pamoja na watoto hapo da. Unajua sasa hivi maisha nyingi yalivyo. Mimi ndugu yangu mimi nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Yaani mimi hatamu ya kula bora washije watoto kuliko mimi mwenyewe. Wanangu, pateni riziki wanangu. Kuleni tu hivyo japo moja kuna hapo mbali wanangu. Sawa. Wanangu, kuleni kwa chakula. Mimi nipo na mjomba wenu hapa tunaongea mara moja. Sawa wanangu eh? Haya. Nenda sawa. Hivi ndugu yangu imekuaje mpaka mama mtu anakukimbia, anakuachia watoto kama vile? Tambua mtoto wa kiume kukaa na watoto wadogo kama vile ni ngumu sana na kazi zetu hivi sinajua. Nilifahamu ndugu yangu. Ila yote ni mke wangu sababisha. Story inavyoanza, mimi nipo chooni. Ninapotoka chooni naingia chumbani. Sikuamini macho yangu. Namkuta mke wangu na ule fundi majiko. Yaani sikuamini. Ndani mwangu, chumbani kwangu, nyumba ya kwangu mimi sikuamini. Kila nikimuuliza mke wangu huyu ni nani? Majibu alionijibu mke wangu kikweli ameniumiza sana nafsi yangu. Na yote sababu nilipopata ajali ile. Ndugu yangu, kwanza nikupe pole. Pole kwa alikokukuta na pole kwa haya sasa hivi uliko naye. Tambua watoto sasa hivi wale wanahitaji uhuru. Wanahitaji wakae na furaha. Wewe mwenyewe bidii una furaha. Unajua sasa hivi na hizi kazi ninazozifanya huwezi kukaa na mtoto kama hivi. Na kazi yako tofauti unajua na hii wewe kuja kupiga sasa hivi. Dafi mdogo wangu kula. Unajua tunao naoma. Dada, namna kutoka pita. Sasa wakubwa walisema kuwa uyaone. Sio magorofa. Mambo yenyewe ndo kama haya ndugu yangu. Sawa, mimi sikutarajia kama itokee hivi. Usijali. Ndio maana wengi wanakuambia hivi kabla hujafa hujaumbika. Na kila maisha na changamoto yake. Hamna mseme mtu bwana hajapitia changamoto. Changamoto ndo kama hizi. Sasa ile kazi yako mpaka sasa hivi naona ishakuwa iko benchi. Ipi? Ile uko unafanya tofauti na hii. Ya bodaboda? Baba. Mabosi sina baba. Sasa kuna pikipiki ile. Mimi nifanye utaratibu wote kesho mimi nikuletee pikipiki upige kazi ili mradi ujue unaishi vipi na ile familia. Kweli sweba yangu? Kabisa. Najua familia itapata tabu na hizi kazi uko nayo. Ndugu yangu. Nashukuru sana ndugu yangu. Nini tasiamini ndugu yangu. Haya yote
changamoto. Saidati, jitahidi kula. Vipi ndugu yangu, kula. Sasa kwa hiyo mimi nitachukua ile pikipiki nitakuletea ili nipige kazi. Na imani ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja tutakuwa mambo yako kwa vizuri. Wewe sio unikubali? Mimi nakukubali. Bwana shukrani sana. Mimi naomba nikuache kidogo maana kuna maeneo kidogo naelekea hapo. Tutawasiliana kesho, mimi nitakufikishia choo. Sawa sawa. Yeye tunakuta hapa kazini kwangu ndugu yangu. Sijali ndugu yangu. Kwanza pole na matatizo. Bwana ndio kubwa. Ndio kubwa ndugu yangu. Au sio? Jikaze. Tutakiume. Poa ndugu yangu. Tuonana basi pamoja. Mwanangu. Endeleeni kula basi hapo wanangu. Mimi naenda pale kuchukua hela yangu ili mradi tuweze kuondoka nangu, sawa? Naenda kuchukua hela hapo mmoja kazini hapo. Ili mradi tuweze kuondoka, sawa nangu? Shoga yangu. Basi ndio nakaa hapa. Nipo hapa siku hizi. Vipi shemeji yupo? Yupo. Shoga yangu. Kwa hiyo umetoka? Nishaachana na shemeji yako siku nyingi tu na shemeji mpya. Sasa ndio nini maana umeona shemeji anavozurura na watoto? Hana zurura nao shoga yangu. Sasa kwa nini nao umeacha zurura na watoto? Nimemwacha na watoto wake. Mimi alivyonitoa kwetu akunitoa na watoto. Anitoa mimi kama mimi. Kwa hiyo mwache apambane na watoto wake. Ndio kilichokuleta? Lakini ulivyofanya sio vizuri ulivyofanya. Ndio maisha mazuri hivyo wanaweza kupata kuiga. Wewe unayafanya yote mazuri. Mpaka unione mimi sifanyi vizuri. Wewe unayafanya yote mazuri. Makubwa. Kwanza umeajia hayo hapa? Shoga yangu, mimi ngoja tu kusalimia. Kisa na shemeji anakaa na watoto, kama nikaanza kuuliza. Basi kama umekuja kunisalimia, ushanisalimia na umeniona, umeutaka undani wangu, umeujua chapa hapa. Fanya yako. Yamekuwa hayo. Ulitaka weje? Makubwa. Muangalie kwanza. Shoga yangu ulipofanya sio vizuri, lakini mimi kama mwanamke mwenzangu imeniuma kuona kama kwangu mimi mama mmoja kuambie. Ulifanya sio kizuri. Kumbuka hii dunia tu. Mwanamke una haya, umbea, umekuja umekaukiana kwa sababu ya umbea. Wewe ungekuwa una haya usingetoka kule kaja hapo. Una taa. Ungena kurala zangu. Umezidi. Utaishia hivyo hivyo kubadilisha na bwana. Babu kwendaga mbele kama ushoga wenyewe ufe. Wale watoto mapenzi yenu na watoto washirikishe. Utajijua mwenyewe. Kila mmoja na habari yake. Utajiju. Mwangalie miguu imekukomaa kama unafanya kazi ngumu. Mwanamke umekomaa wewe. Mwanamke mzima kazi ya umbea tu. Ndio kilichokuleta hapa umbea? Mwangalie ulivyokauka kwanza. Yaani unenepi kwa sababu ya umbea. Watoto wanakuhusu wewe. Kama unamwona huruma si ukamsaidia kulea huko. Nenda unashindwa kufanya yako na mumeo muongeze watoto wengine mnajadili mimi utaniweza wapi? Sio kwa staili hiyo, hata fasheni una. Na kwa taarifa zako waweza kwa bwana na mnyamela atamchukua. Utajiju, endelea kukomaa hivyo hivyo. Utaisha chumba kimoja hicho. Mata kwenye kandimu. Bwana sasa hizi muda umefika huu. Sio nataka kusema hapa, njoo chukue hela yako. Wewe boy changamka bwana. Mjini hapa. Then tell him you have to be faster, okay? Tell him you need to be faster. Unatapoa unachangamka hapa mjini wewe shuta. Next time you don't do this, don't come here. Shukrani sana jamani. Shukrani sana. Hamna shida. Saidati mdogo wangu. Lakini baba asingekuja, sijui chakula tungepata wapi. Anafanya kazi kwa ajili yetu. Nimemwangalia. Tangia asubuhi hata jana mbashia baba. Kweli ndugu wangu. Yaani wewe mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kwa Mungu ni atubu. Yaani
siamini. Dada kichwa kinauma. Yaani siamini macho yangu. Kuna nini? Saidati kaanguka. Kwa matatizo haya jamani haya. Saidati. Saidati. Saidati mwanangu. Kusanya vitu ndio hospitali bwana. Shingoni kwa mwanangu. Ndio mwanangu. Siwe pale mpumbavu akuja hapa Saidati. Mimi nijua anakuja kunipa hai, kumbe anakuja kuniongelea habari za majungu hapa. Kuna nini tena? Mshenzi mmoja huyu. Achana naye. Wewe gombea nyota sigombea malaya upo. Watu wengine bwana, watu tumeweka pozi zetu wanatuharibia pozi, tu akuja kutuharibia siku. Twende wewe. Achana. Baba pole. Shapoa mwanangu. Mbali sidele langu. Katapiga tu. Tangu lini? Sasa ina siku mbili. Nasikia pili. Majuto yanachemka? Anakohoa? Ilikuwa anakohoa sana. Basi sawa, tukapima malaria, tukampatia na dawa ya kifua. Sawa eh? Sawa. Niseme shida. Saidati. Tumpatie dawa ya kifua. Ila inabidi atumie na asidi kwa sababu dalili alizokuwa nazo za malaria. Sawa. Sawa. Kwa utampa dawa ya kifua. Ndio. Pamoja na hiyo ya asidi. Sawa. Sawa. Yaani kwa sababu ya dalili zake zinazoonekana hapo, ni dalili za malaria pia. Sawa. Kwa hiyo tutampatia dawa ya kifua pamoja na dawa ya mseto kwa ajili ya homa hiyo kali ambayo inaendelea. Sawa. Kwa hiyo tutampatia pia na panado. Sawa, kwa atakuwa sawa tu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa eh? Sawa. Usiwe na wasiwasi.
Je, na gharama kiasi gani? Gharama yake hapa itakuwa shilingi 6,000. 6,000. Dango. Sikia nikwambie. Mimi nimetoka kuzaa sasa hivi. Hapa na nusu ya hela. Ila 1,000 utaendelea dada. Nakuomba nisaidie. Hakuna mtihani. Mtoto wa umri gani? Ana miaka 3. Ndio kama siamini kabisa kama atapona mwanangu. Atapona wala usiwe na shaka. Ina atakuwa sawa tu, hiyo ni hali tu inatokea. Mama yake imekuja ghafla. Sawa. Sawa. Sawa dada. Atakuwa sawa. Sawa. Tajitahidi kumpa na maji kwa wingi kwa sababu tunajua kutapika kuna kuondosha ile hali ya kuwa na nguvu. Sawa. Sawa. Haya. Chukua vidonge vyangu. Sio na shaka, inakuwa vizuri. Hata mtoto dawa hii utachanganya na maji. Sawa. Katika mstari huu. Changanya na maji safi lakini ni 500 yani, changanya kidogo mpaka inajichanganya vizuri. Sawa. Utamwekea katika namba 5 kwa kufuniko. Sawa. Nafikiri utakuwa nao. Utamwekea katika namba 5 kutwa mara 3 kila baada ya masaa 8. Hii dawa ya mseto ni kimoja asubuhi na jioni, ila kwa leo ataanza usiku saa 4. Sawa. Ila atakuwa hali kwanza chakula ashibe vizuri. Sawa. Na maji mengi. Nashukuru sana dada kwa msaada wako. Wangu poleni. Hebu mfuko. Naomba na karoti. Au sikiliza nikwambie. Na mafuta ya kula bei gani? Mtani. Sawa. Ile duka safi. Kitu bwana labda. Mbona shukrani. Tuenzetu tukale bata nini? Sema nini? Ungeagiza kitu hapo kabisa. Sasa hivi. Nataka mayai. Dali paje? Sauti. Dali ni kitu mayai, nataka kitu kuku. Kuna nini? Kila kitu wewe.
Kila kitu. Kama leo niweke mwenyewe. Haya sasa. Haya, boss, yeah. Basi ndio sikize kidogo. Dada mambo. Poa. Nikuletee nini? Mimi niletee restaurant. Ya moto ya baridi? Ya baridi. Kaka nikuletee nini? Kwa leta ni sali kwa giza. Sisi kaagiza. Afu nikanya tofauti. Unajua? Kama kule tu. Singekuwa haya bila mama yako, kanaumiza sana moyo wangu. Kufika tu hapo kitabu na watoto kama hivi, muda narudi usiku, sina kitu cha ngapi na sio muda kulala, hata kujisomea shule. Mwangalie mtoto mzani. Sugeni. Kingicho. Sedati. Jenga pikeni chakula wangu eh. Sawa? Ndugu Saidati. Pole. Nitapona, lazima majukumu. Nasikia. Wanawake hawana tamaa. Nafika tu napata tabu na mtoto kama hivi, na mtoto anauma, nashindwa nifanyeje, kupika nini, kazi nini. Kila shukuru rafiki yangu kaja kanitembelea leo, haya tuletea pikipiki hiyo, naomba atakuwa mazuri vibaya. Saidati. Pole. Tutapona ndugu wangu.
ukisikia mwanamke ana umuhimu ila nitafanyaje? Haina jinsi. Tumevumilia na yote mali watoto wapate kula yenye moja basi, maisha magumu. Yaani hapa iki kitunguu nifanye budget hiki, haina jinsi. Pambane tu na hali yangu. Yaani mambo yangu ikaa vizuri, ni bora nitafutie mama watoto, asivyo nitadhalilika. Nitafanya kazi saa ngapi na kupika saa ngapi? Sasa hivi guys. Msiweke chumvi nyingi sana, daktari kasema. Sasa sio nitengeneze kama mboga, nitengeneze tu yai kama yai. Sasa hivi nishakata nyanya. Hapa hii. Ni ifanye yangu. Sabidi watoto tanya sababu bado. Na hiyo si sababu ya mke wangu na kipato. Mimi najua tu ile ajali ile mimi nimesababishiwa. Yaani mpaka nafika hatua wanaume wangu wote nazalilika kama hivi. Naletewa mwanamume ndani. Yaani si nifanyeje? Watoto mimi namwachia nani? Nikisema nipeleka watoto yatima na maisha atakuwa sina, sio wanangu. Inabidi nitangaze tu, haona baba, haona mama. Je, mimi nitakuwa na watoto zangu watanifikiriaje? Ni kweli maisha wangu. Leo mke wangu ana tamaa kwa daika na vijana. Sisi tushatoka mbali, tuna watoto wawili. Sisi tuna uvumilivu, tuvumiliane kwa hali na mali. Nikikosa anipe moyo, jimani niweze kupata kipato. Natesili watoto. Niambie tu kisa yende juu. Sio, unaona tunasema kwamba yani kama roba safi. Cheers. Acha tu hela zetu. Kweli? Mwache ule bwaga na nibwege kuya ale wale watoto. Sio kaniambia kanipesa maneno hayo. Kusema maneno wapi na yeye acha aibu. Mbona ana aibu nyingi? Shaanza. Shaanza. Kuna vitu utaweka nini wewe? Unajua? Poa. Wakati wetu wa kula bata. Haya. Sio kwa hivyo niambiwa changanya moyo hapo kaanza kudunda. Haya, mimi nakusikiza wewe sio. Saidati.
Vipi Munira? Vipi? Yaani yote haya yani matatizo haya. Hebu acha mwanangu hapa. Mwanangu jamani, mimi mzenu. Sasa sijui nifanyeje jamani. Hello wanangu. Mawazo yanasababisha mpaka naunguza mboga yenyewe. Sio mnakula nini wanangu? Baba, sina shaka. Tutakula tu. Baba, Mungu. Unanyanyasa kweli. Yote mawazo yanasababisha na kwa. Ndio mchukue ugali tuondoke. Mtakula kwa yangu ndio mboga hii. tutakula baba. Pamoja na saa ile baba wako. Munira. Shaza ugali gari hapa sina maana nisongeze mjengo. Sasa kwa mzudong sana. Tanzania hivi ni mapole. Hivi bwana fanya hivyo. Sio kazi sikuelewa. Baya nini anza kudondoka hapo mapema bro? Utawezekana kesho mpaka asubuhi. Haya.
kwenye kikosa alikuwa wa kidoni. Yeye kupeleka kwenye makasino huko ya mjini. Sio kweli. Tuondoke. Mchezo wangu. Ile mchezo unaanguka. Mwanangu, yule kuja mchana tumemwona yule. Yaani kesho nataka nimteke pikipiki. Wanangu, nawaambieni sitowaangusha. Nitawapenda na kila siku nitakuwa narudi na zawadi. Baba anaweza kuwa. Ndio. Okay, maido. Baba mboga tamu. Mwanangu. Ni mawazo babako ni mfano yote haya. Sana mwanangu sana. Takala chakula ni tamu. Sawa mwanangu. Monela. Leta jambo. Jambo nikakoge. Tuweze kupumzika nangu Kaa tumalizane kwa uzaa Munira, njoo na hizo dawa. Fanya haraka. Zipo hapo kwenye mfuko hapo. Chukua na hiyo. Sadaka. Chukua. Siku yaani jana fadhali ya jana. Yaani kwa leo mtihani. Na itabidi nipambane kama mwanamume shujaa. Hebu acha vidonge kwanza. Wewe Munira? Usidati bwana. Fanya haraka bwana. Sasa mkaoge sasa hivi. Ndio hivyo shaka. Mwenyewe kwenye sisi. Unajua. Tuweze tukapumzika. Achana na yule mpumbavu sisi tutakula bata na tutazidi kula bata. Acha yule apewe watoto. Niambia bwana, alinikoshaga roho. Sasa ndio napumzika ndani. Nenda kuoga. Hii nitamkesha asubuhi. Ngine kuna akitaka maji maji kunywa utampa mzee sawa? Hivi nenda kuoga. Mimi nakujua ndugu yangu, na ndio maana bwana usipate shida au usipate tabu na familia kama vile kidogo na chombo kama hiki takusaidia sana.
Hapana. Na moja vile lipo pale. Nakuletea. Sana mkono wako. Mkono umepata. Unaona? Mkono umepata. Uwezi. Sasa cheza askrim. Askrim soda ya mirinda imejaa stop. I am Musa, I am Kero, nakupenda wewe pamoja na mkeo. Kula kaanga Jumatatu shule. Chene makolofani tukaokote makaratasi yafungia chapati kwa Mama Johnson. 1, 2, 3. Monila. Hivi mmekula kweli? Ndio. Mmeshiba? Nimelala kweli, nimechoka na kama mmeshiba. Haya ni vizuri. Haya wanangu, mnafanya nini? Tunacheza. Wao mhitaji tena chakula? Haya wanangu. Sana leseni au sisi wenyewe ndio kwa kaje ule tupatia leseni hapo ndio kutomea tu na ubivu mchendi yani. Ili kwa hiyo ndugu yangu isiwe shida kabisa. Baba hapo kwa. Yaani kichombo ndugu yangu ndio shaka. Kila kitu kiko vizuri. Yaani element peke yake. Siamini kabisa. Yaani naomba upige kazi uishi na familia vizuri kabisa. Sasa. Yaani nimekabidhi ndugu yangu chombo hiki hapa. Piga kazi. Ila kitu kimoja labda nakuomba. Element nyingine. Element usijali na kubadilishia. Maana sasa hivi wanahitaji maelementi ya wewe mawili. Na nivae viatu na koti wenyewe unasema kwa kulinda afya yetu. Kwa kutokana sasa hivi ile koti nilokuwa nalitumia mimi. Sasa hivi si chombo unacho wewe. Nachoka. Ni wewe mtu mzima. Wanangu. Wanangu. Nasa dati. Wanangu, na wapingeni asi. Mmekula? Mmeshiba? Baba aliwaahidi nini leo? Atatuletea zawadi. Na wewe? Mimi namkubali baba yenu. Acha ndio. Nisikie ndio maana. Nimechoka. Wala hujaniamsha. Mimi unaniamsha bwana. Yaani nachoka kama mimi ampo. Wewe unaona nini? Hapana. Nini sasa na wewe unaanza? Sasa ndo dada. Na basi. Usinijazie, maana wewe ukitumwa tena utataka kunijazia ulikomoa. Mama, sasa ukupenda. Wanangu labidi niwapende. Sasa mimi ndo wanangu pekee. Mbona Saidati? Yaani wewe ukimwambia maji huyu anataka nikomoe yani. Shika. Mama, Saidati anakuaga mkorofi shule. Saidati. Huyu dada yako msema kugombana shule sawa na? Ukiwa unapigwa na shuleni huko atakugombelezea dada sawa? Na dada akiwa wewe umepigwa, inabidi afanye akugombelezee. Inabidi tupendane wanangu sawa? Wewe Saidati wewe mtoto wewe. Wewe mkorofi. Huyu dada yako. Hilo element ondoa shaka kabisa. Kwa jinsi sasa hivi ngoja kwa ni wapi? Nipigeoni uone watoto zako wanavotoka kwa ndani. Sasa utasikia baba huyo baba. Unajua na wewe. Baba yenu yeye anarudi. Baba. Mtu amejisikia jilala na baba mapema kiasi. Kama yeye imefarikika Mungu anarudi. Mapema. Wapi baba? Wao wanangu wao. Hamjambo? Marhaba. Marhaba mambo. Marhaba. Marhaba. Shwari kabisa.
Shwari. Si vipi shule? Nzuri. Na mnafurahi kabisa. Kama hivyo bwana. Wanangu. Abe. Unaona pikipiki? Sasa ndugu yangu. Sisi tutaonana basi. Basi sawa, mimi kwa nifike. Utakuja pale? Sawa sawa. Sasa mimi nitakuwa nalo hapo. Sijali. Poa poa. Karibu sana bwana. Sijali. Karibu sana ndugu yangu. Sawa sawa. Furaha yangu. Yaani sidhani leo na furaha kali. Mume wangu Hebu nyanyuka basi jiachie. Moyo wangu. Yaani wewe ni mpenzi wangu. Sina furaha tena. Vibaya mno. Wadisie. Yaani wewe utafurahi kitu. Au pagate. Njoo pagate. Nami jisikie raha bwana. Mama. Moyo wangu mie jamani wewe. Jiachie mtoto wa kike wewe. Bwana. Mtoto bwana hapa. Basi mke wangu. Mimi hata siamini. Yule rafiki yangu kaniambia anaenda kutia mafuta tu. Ananiletea chombo. Leo mama. Chombo kipya. Unasikia oni nje? Nilisikia mume wangu. Yaani sijaamini. Mwenye siamini unajua mume wangu naongea. Mimi mzee hata siamini, moyo wangu umezika vibaya mno. Yaani mke wangu. Hawa watoto nataka tupeleke hela ili mradi tuwapeleke bodi. Wakasome. Ili mradi kuna nauli hizi tupungukiwe nazo mke wangu. Kweli maamuzi wa Mungu ni mazuri. Kweli? Yaani mimi nitajitahidi. Na sio na bibi wewe. Yaani nitapambana kadri ya uwezo wangu ili mradi hapo je tena mambo haya. Watoto waende bodi na kijacho. Kweli mwanangu, unanijali. Unaona? Yaani mimi nakupenda sana mke wangu. Jamani. Yaani mimi moyo wangu ndio unajisikia nikika kazini. Nakaa na wasa nyumbani mke wangu. Yaani mimi ulikuwepo wapi siku nyingi? Yaani sasa hivi moyo wangu mimi nasema ngoja nideke mimi. Nijiachie. Unasema aje kwa mke wangu? Yaani sawa. Sitoamini katika maisha yangu. Amini yangu. Yaani nimetendea vibaya mno. Kisa mapenzi. Hamna mwanangu, usiwarudisha nyuma, tujange jana. Sawa, mimi nimekukubali. Ila tena ndani wao naenda kubadilisha nguo mara moja. Nije nicheze na watoto hapa. Sawa mama. Ndio mke wangu. Mama mtu mama kijacho wewe. Afu mambo yani nakutana sina mgongo unasumbua. Nitakunyosha mke wangu tena mimi na nini leo fly imenizidi. Naangalia bodi yangu inapokwenda. Unanimaliza. Unaenda wapi bwana? Tuende kichumbani mke wangu. Leo nina furaha. Niambie bibi. Kweli si. Ndio umependeza siku hizi. Kweli kabisa. Kabisa. Hao wote ndo wazidi kung'aa kwa nzuri. Basi unajua wazidi kumeremeta. Kwa kama Somali. Wewe nayo umeanza. Na sisi tulipata watoto mimi na wewe. Watoto tutakuwa wazuri baby. Kweli? Kabisa. Yaani sio kaanza kunidanganya kwa nini? Kudanganya. Sima labda nyinyi wanaume sisi ndio mnakutana na mambo mengi. Sio kweli. Hiyo misemo tu ya watu kweli. Basi mimi nitakuzalia usijali. Kweli kabisa. Kabisa. Asante sana. Usijali leo nilikokumisi. Leo sio ndio kabisa. Kweli kabisa. Kabisa. Kabisa sio kanidanganya. Mimi nakupenda. Hizo ndio ninachopenda sana. Ndio maana nakupendaga.
Sio nzuri, mimi naona wewe sio muongo. Sio basi tena kama odiodi mimi ndo sipendaji. Amna mtu wa odiodi anatokea hapo. Unajua sana baby, hata ndio nimekusa kwanza ni nani hapa. Kwa hapo yani leo. Hicho enjoy sana. Hicho ndo ninachopendaga sana. Sio ndio hiyo baby yani. Sinaga mwingine zaidi yako. Kweli kabisa. Kabisa. Ndio maana hata mimi nipo na wewe tu peke yake. Kweli kabisa. Sio kwanza kunidanganya mimi. Nimekumiss kweli yani. Na video vyako hivi yani unajua nilivimiss. Ndio maana nakupenda. Yaani nilivyomiss baby wangu. Hatari yani nimemiss ile. Ikiwezekana huko mnakoenda. Funge hata ndoa yani hata kesho nimzaliwe watoto wengi yani wewe acha tu. Hivi viatu si vya mtoto wa kike? Vimepata nini hapa mlangoni? Hebu kwanza. Afu tunaanza. Kweli basi. Kile tunaongezea si unajua? Basi geuka basi. Nifungua hapa. Ndio yako mwenyewe mbona ngumu sana kufungua hivi? Hizi nguo zenyewe za kwenda zinazovaa hizi bwana zinakuwa ngumu sana. Tunachelewa. Au kwangu nizoea hiyo. Sasa unajua nguo zenyewe hizi. Maacha tu hizi nguo. Bibi yako nakujea. Zinakuwa sana ngumu sana. Bibi yako tunao. Vipi tena? Wewe umefuata nini tena huko? Wewe sishakwambia ondoke kutoka muda sana. Na huko umefuata nini huko kwangu? Nishakufukuza, nishakukataa. Ilikuwa kitambo hicho. Ama kweli. Dunia ya dawa, walimwengu shujaa. Joni, wewe wakunifanyia mimi hivyo? Makubwa. Kumbuka Joni, umeniharibia maisha yangu. Umeniachanisha kwenye ndoa yangu. Kisa wewe, leo unanifanyia mimi hivyo. Mwanaume uliziki wewe. Joni. Huyu ni nani? Huyu ni mchumba wangu mpya. Wewe nishakuchoka. Huyu ndo bibi wangu, Dedi. Nakupenda sana. Kwa nani baby huyu? Simjui huyu. Vipi na wewe? Niache. Hebu ondoka. Niache. Nimekwambia niache. Ondoke. Sikutaki. Naomba ondoke. Kimbo ondoke, sikutaki, naomba ondoke. Mtu gani? Naomba ondoke kabisa. Niache bwana. No, ondoka kabisa, mimi sikutaki. Niache. Niache. Ondoka. Kutoka, ondoka. Niache. Naomba ondoke. Siende, niachie, niachie mimi. Naomba ondoke. Niachie. Ondoka. Afu naomba sana ondoke. Naomba ondoke. Mama kweli. Asofunzwa na mamaye, ufunzwa na ulimwengu. Jioni mimi wakunifanyia hivi. Nitakukomesha. Wana kingine bwana. Hawataki kuelewa kile kitu tunachoongea. Si niwaambieje waelewe. Kama yuko ananiingiza ndani kwa mume wake, alishinde mimi kunisaliti. Ondoke zake huko. Aniache mimi mwenyewe. Yaani hapa yule akirudi atanieleza vizuri. Maana hata sielewi. Anachanganya mama ulioni manini. Ngoja arudi namsubiri. Yaani namsubiri leo. Anipotezea muda wangu kwa muda wote ananipotezea. Wanafuata tu wengine. Hela tu hizo zimefanya yote. Subiri mimi ninge ndani, yani niende na bibi wangu. Sio kaka na watu kama wale. Acha kufanya. Kule sharibu. Huku naye ndo mambo yashaharibika. Hapa inabidi nitumie akili ya kuzaliwa sasa. Ngoja nirudi kwa mume wangu, kale watoto wangu. Natumai hawezi kunifukuza na wala kunikataa tena.
Mtendea kivipi baby? Mimi mtu kaja hapa nashaka mnapigana si mara mchumba wako maana ndio nilakataa mara ya kwanza. Hamna hao na watu wako ila kuja. Hebu unazingua mambo. Sizingui kweli baby. Mimi naweza nikaondoka kumbe unaona kila siku anaingia hapa. Sio kweli. Sasa mbona umeongea naye uko shamba bila dada sasa mjapata na dead baby. Mimi sasa sijaongea naye. Jiongea naye nini wewe na yako? Yaani hapa nimekaa tuanze tale mambo yetu tale ma. Odi nini? No basi nisikilize. Kwa kuamini kote kule mwenyewe sio muaminifu wala nini. Unanipoteza muda wangu mimi na shughuli zangu mimi nimeacha huko kibao na kufuata wewe kumbe mwenyewe na mijimama mikubwa. Anza kwa sasa ukimwi wewe. Basi naomba unisikilize. Mbona uko mkali? Naomba basi nisikilize. Hayo unanichanganya. Hapa ndipo na fungu zangu naondoka tu. Sio hivyo. Kweli nakwambia kwa nini sikwambia ukweli? Achana, hili kwa kitambo, hili kwa kitambo. Tutakwenda kitu chochote. Yaani kwa hili kwa ungeniambia mapema, lakini hujaniambia. Ina maana ulikuwa na asili zako za mimi. Sio gani ndio? Nipishe niende, sitaki. Kwani je, unanielewa unielewa? Hebu ni basi mbona hivyo? Naomba nisikilize. Yaani mambo mengine bwana ukiambia hata yasikiwa nini? Si ukoje? Natoka na mijimama mikubwa. Ndio unaletea ukimwi wewe. Wewe vipi babu? Hebu nete mbona niondoka kama shughuli zangu. Ama nina hasira kinyama nimevurugwa leo yani. Yaani mambo mengine bwana. Wananichekesha sana. Yaani mjinga mtupu. Sijui ukoje mkaka. Mtoka mdogo kuna na mambo ya kikubwa. Sijui nisiingie. Mke wangu. Sikuamini kabisa kama Dundu atanifanya kitu kama hicho. Yaani sikuamini katika moyo wangu. Ila wanangu. Naomba shule nisome. Sawa. Napambana kadri ya uwezo wangu. Ndio. Karibu. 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 Haya, karibu. Bwana mimi. Umefuata nini hapa? Yule nina. Yule mwanamke. Pesa uliniambia nitafutie mwenye size yangu. Ataikubali na ufukara wangu. Yule ndio kukubali na ufukara wangu. Na mama kijacho. Yule my wife. Atakubali ufukara wangu. Mama kijacho. Umesikia nikwambie kitu? Mimi kipindi kile upo hapa ndani, umesema mimi sikufikishi na ujisikii. Nimemtafuta najisikia mwenzangu ndio. Kwa hiyo sihitaji tena kitu chochote. Nashukuru na kupenda wanangu. Tunaelewana. Umenizalilisha sana. Unasemaje utu wangu? Inaonyesha hujanisikia. Au dharau. Nimekusikia ila sijakuelewa. Sawa sawa. Narudia tena. Kipindi kile ulisema sikufikishi au ujalizia na mimi. Nimempata alolizika na mimi. Kwa hali na mali ndio yule pale my wife. Kipindi ninachokuambia kaa hapo umekataa. Nimeshapata mwingine na sihitaji tena mtu mwingine. Lakini mimi si nimerudi kwa wale watoto wangu. Hapana. Wewe basi nilidondoka wewe ulikuwa wapi? Baba anatubeba anahangaika anaumwa. Kelele wewe! Baba anatubeba anahangaika na nyinyi mmezaliwa na nani? Yaani kwa ule utumbo ulionifanyia umeshasahau kabisa. Leo na mtu nimekuja kurudiana na wewe. We. Usiniharibie. Ondoka sasa. Saidati mwanangu njoo. Njoo mwanangu. Na Saidati njoo mwanangu, njoo mwanangu. Unajua uchungu wa watoto wewe? Dada wewe una heshima na nidhamu, sawa? Umeongea maneno mengi nimekusikia. Sawa? Hivyo mpaka mtoto anafikia hakutaki. Kwa hiyo unajielewa dada? Naomba mume wangu, naomba mwambie aende. Naomba aende asiniharibie na familia yangu sasa hivi. Nisikize nikwambie.
Yaani bahati umechezea wewe mwenyewe. Na kama umechezea wewe mwenyewe naomba toka. Ishia hapo. Naomba toka. Hiyo kauli ya kuniambia mimi nitoke siitaki. Nitatoka kwa muda wangu. Nikati nakuja sijakugea taarifa kwa maana nakuja humu ndani. Na wewe sikiliza wewe mwanamke wewe. Uliokurupuka ukaibeba mimba kisa umeona vitu humu vya ndani hujui vimetoka wapi. Nani kachuma naye? Umeelewa? Alafu hao sio watoto wako. Hao ni watoto wangu mimi. Sasa basi, subiri kwa kinyago chako. Utapokizaa ndio utawaita watoto wako. Na iko kinyago utachokizaa, usitegemee kama humu atatoka na kitu. Umekuja tu na beba mimba unakurupuka beba mimba ukajua utalisi vitu vya humu. Unajua kachumana nani wewe? Umejitahidi kuongea. Sitoki. Hii nyumba ya kwangu mimi ipo kwenye hii nyumba ya kwangu mimi. Unajua kiwanja kinunuliwa tarehe ngapi? Hati ipo wapi? Unaijua? Sasa dada yangu. Wewe usingekaa hivyo angalia kwa. Wewe shi hapo. Usinikomaze mtoto wa mwanamke mwenzio dada yangu. Uso ulipokupalama umezeeka kabisa unanitania dada. Mtoa mangu. Nakusikia hapo. Mtoa mangu. Unamtoa mke wangu. Asinikosesha amani wangu na watoto. Ndio nyewe matapeli wa mjini. Mmekuja mmekurupuka mmezibeba mimba huko. Nenda kwanza. Wewe huko wewe. Dada, naomba uende sawa? Hii mimba unasema kinyago ni mtoto wa kiume ndio anaimiliki nyumba sasa hivi. Umechelewa sana dada yangu, sawa? Mwambie mmeo akafike msitu kwa muandalie wewe mtoto wa kiume, sio kwa nyumba hii. Nenda hii nyumba inatalisi. Mtoto wa kiume kwetu ndo analisi. Mume wangu, mtoe nje. Sawa. Nakuomba utoke nje. Nakuomba utoke nje. Ulishindwa mwenyewe kukaa kwenye hii nyumba. Mtatoka kwa muda. Wewe! Niache nitoke mwenyewe. Mtoe baba wewe. Mtoe baba. Sawa naondoka lakini nitakukomesha tu. Unatia sahau hapo. Hatukosesha amani ndani huko. Nisamehe. Sawa. Mpaka kutotoa jasho. Yaani mwanangu. Mnahangaika sana. Hiyo mwanamke alimkuta wapi basi? Yaani najuta. Wanangu. Na hiyo yote tutapata kwetu sisi. Achukue na hata ingia ndani. Sawa wanangu. Hii mwanangu angalie. Yule anaonekana hata nizamu kwa hana. Mimi naona wewe unataka kuniharibia siku leo. Yaani leo nina furaha, hapa na kuniharibia siku yule. Hata nizamu kwa hana. Sababu mtu anaingia kwa mtu. Baada ya msalaba, eti ananiambia wewe nani? Umebeba kinyago. Hata hodi hana. Hivi kafunzwa kweli yule? Aone shipo lini yule? Mimi sitoki mlango. Yaani yule akija kesho nitamdunda nitamwagia maji. Unatokaje? Wanangu akija tunamshikia fini. Sasa yule anajifanya mjanja. Nitawakomesha, mtajua nini cha kufanya. Nitaenda nao sambamba wale mpaka mwisho. Alafu nahisi wale watoto tayari washakabidhiwa uchawi wale. Wale ndo walioniharibia mimi wale. Mtoto wengine unasema unazaa kizazi wa kufae, kumbe ndo wanakutilia akauzibe kabisa, yani maisha yako yaende kona kona yani. Bwana, subiri nikubali matokeo ila nitamkomesha. Labda sio mimi. Na nyinyi wanangu, shule msome. Mwe na nidhamu katika familia zenu. Ukisoma vizuri, mnaweza mkashangaa wewe ukawa waziri mkuu, yule akawa dokta, yote inawezekana. Ila mpambane katika masomo. Usiseme unatega shule unanikomesha mimi, utajikomesha wewe mwanangu. Baba yako umeniona. Shida ninayopata sina furaha. Ila sasa hivi namshukuru Nduru yule kutuletea chombo ili mradi nyinyi mkasome. Nitaenda hoji. Kila kifungua shule nakuja kuwachukua mwanangu. Sawa? Karibuni. Shikamoo. Mama. Karibuni. Karibuni. Mwenyewe tunaombeni tusamehe kipindi kile tunakimbia kwa na matatizo. Sawa. Walitoa wamejua kabisa ni
Mcheze vizuri na wenzenu, sawa? Pambana, sawa?